Majina yangu ni Johnson Mburu Mwamba Kinyanjui. Mimi ni mkazi wa Njoro, mfanyi biashara, pia na mwanasiasa. Ningetaka kuchangia kusema ni vizuri na ni heshima ya kwamba viongozi, sababu tumechaguliwa sisi tuwe mwelekezo mwema, tuweze kuwaonyesha wananchi maadili na amani, na tuweze kuweka utangamano. Tofauti za kisiasa ndio utamu wa siasa, na ni vizuri, lazima tuwe na tofauti, na haya mambo huwa ya kawaida, na hiyo ndio changamoto ya siasa. Lakini ikifika kwa matusi inakuwa ni vigumu sana. Yangu ni kuwarai wana Kenya mahali popote tunapokaa, tunapoishi, tukae kwa amani na upendo na utangamano. Shida zile ziko Njoro, zile ziko Maorioshoni, zile ziko Mauche, zile ziko Nakuru na Subukia na kwingine kote, ni vitu tunaweza kukubaliana. Hakuna kitu kigumu. Hakuna jambo hata lolote ligumu. Kwa njia ile yote watu wasione kama kuna kitu kigumu. Bora tu viongozi wakubali kukaa pamoja, wakubali kusemezana. Mimi sioni mlima wote. Hayo mambo tunasikia ya cutline, tunasikia ya mashamba, tunasikia ya siasa, nani ataongoza mwaka wa 2022. Yote ni ya Mungu. Tukikaa chini tutapata suluhisho. Hakuna jambo ambalo halina suluhisho. Kwa majina naitwa Zakaria Kahero, MCA wa hii ya Njoro. Maneno haya ambayo yanayozungumzwa na wanasiasa ya uchochezi, wanatoa maneno makali ya matusi, sio maneno mazuri, na ni maneno ambayo tunayalaani, kwa sababu hatutaki kurudi kwenye shida ambayo tumekuepo na historia ambayo haikuwa nzuri. Tayari tuko kwenye janga, na tungeomba wanasiasa kwamba wale ambao wanazungumza maneno hayo ambayo yanaleta taharuki wasikaingishe Kenya hii kwenye janga lingine, kwa sababu leo hii hilo janga ambalo tuko ndani yake bado limeshinda hata madaktari kukabiliana nalo. Hivyo basi tukiingishwa kwenye janga lingine, sijui wa Kenya wataishi wapi, watakula nini, kwa sababu hata leo hii kama vile nimesema wanalala njaa. Kwa hivyo mimi ningeomba kwamba mwanasiasa yoyote ambaye anazungumza maneno ya uchochezi, ningeomba serikali imchukulie hatua mara moja, na pasipo kusita, huyo mtu ashikwe na awekwe ndani na hukumiwe. Kwa sababu kama wao ambao wanazungumza maneno hayo wataendelea kuwa huru, ni nini kitakachomzuia mimi na yule mwingine kusimama kwenye vyombo vya habari na kusimama kwenye mikutano ya kisiasa na kuyarudia yale maneno, kwa sababu ameona hakuna hatua inayochukuliwa? Kwa majina naitwa Rehema Njeri, na mimi ni mkazi wa hapa Nakuru. Mwelekeo ambao wanasiasa wanachukua wakati huu ni mwelekeo ambao si mwelekeo mzuri, kwa sababu tunalea watoto wetu katika kuonyesha maadili, lakini imekuwa ya kwamba siku hizi heshima zimeisha, inaingia kwamba siasa inaingia paka tunaingiza wazazi wetu ambao wametuzaa. Kwa hivyo mimi ningeomba ya kwamba viongozi na wale ambao wamechaguliwa wanasiasa wawe tu na heshima kidogo kwa wale wazazi wetu, na mzazi ni mzazi, haijalishi ni mzazi wa nani ama ni wa wapi. Ningependa tu kusema watu waangalie vile ambavyo wanaongea wanasiasa, kwa sababu maongeo mengine ni maongeo ya hata aibu, na ni maongeo hata ya laana hata kwa vizazi vyetu.